Good. Thank you, Muno. Tabo Kamauwa Kalede, Kuma Inoro TV, na Inoro FM, na Otobuo Waidwa, Tivo Kumushi, Kwano Tobolio Kema Kia ODM, Noshimwa Reja Odinga. Kwa ya mwini, Oteti, Yoyo, na Chaguo Peter Karugu kuma Shoro FM na tuguku musie kwa Prime Minister Raila Odinga Karen tuikurehera maudu mareme kwa tupika megi fururi na uteti wa kirima ya Kenya. Thank you, ohari oli mwiroreli na mwudikiriria witu. Ni geto la tonyo wa Bogwa, tenitana ya naemi tabu ni Kameme FM, Dinashara, Ginyadainya. Na toko kwa wetu, tuweko Karen, toko ototakia mige, kwa nane badai. Right. Mwirole lina mwikiria ujui kana niye jatawo mwne ya kiege kwa watu wale uko wanyo wa Nairobi na tuwe Nairobi yo kurari orwayo Karen wa Rajona Raila Odinga ukiora mao dhumari ya megi kuruli wa Kenya. Egi muno mwirole li na reuni tukwa bile tukwa bile li na tunakukaribisha sana Right Honorable Raila Odinga na kwanza nipongezi sana kwa Raila Odinga Junior ulipata mjukuu juzi. Vile vile mama Aida Odinga alikuwa na kusherehekea siku ya kuzaliwa. Happy belated birthday. Na tuko hapa sisi ni watu wazuri. Tungetaka tu kujua Mount Kenya tuko wapi, labda usalimie watazamaji pia na wasikilizaji wa vituo vyetu. Asante sana. Naseme andu wa nyumba. Adoniwe. Mwere garengi. Asante ni sana, mimi nina furaha kupata fursa ya kuongea na watu wa Mlima Kenya asubuhi ya leo. Ndio. Asante sana. Marito Makwa ni Jeff Kuria na leo bila kupoteza wakati tutamkaribisha Gatonye swali la kwanza. Na ukiwa na swali lolote unaweza kuzungumza nasi kupitia social media zetu pia SMS zetu. I'm going to go to the Kiswahili. Sijui utasemaje kuhusu huu uamuzi na pia what next, kwa sababu sisi wote tunakubaliana kulikuwa na mazuri sana kwa katika BBI. So what next? Does that mean my mambo yatakuwa? Kwanza ulinipongeza juu ya mjukuu ambaye nimepata. Mjukuu Jaramogi Oginga, lakini yeye vile vile ni mjukuu wa Mlima huko. Manake unajua kijana yangu Junior ameoa huko upande wa Murang'a. Kwa mimi ni mdhaniwa. Na vile wanasema kwa Kikuyu, ati ngari itaguo ni mundu na mdhaniwa. Ndiyo sababu nimekuja kuongea na watu wa Mlima. Sasa nirudi kwa hii vile umesema. Mbe BBI, nianze kusema kwamba BBI nia ilikuwa ni safi. Vile navyojua tulikuwa na changamoto mingi katika taifa letu wakati ile baada ya uchaguzi.
mahakama kufutilia mbali uchaguzi na marudio vile vile kikaleta shida. Watu walikuwa wanafanya maandamano, watu walikuwa wanapigana, watu walikuwa baadaye tukaleta wataalamu wakili. Tukawaambia sisi wenyewe tumeongea na tumeona shida ni hii na hii na hii na hii. Tukapata jukumu ya kwanza kuweka kwa maandishi. Kaandika. Baadaye tukaangalia na tukakubaliana zikawa mambo 9. Hiyo ndio imekuwa ile memorandum magagana tulikuwa naye. Na baada hiyo sasa tukaweka jopo kazi kuzuru Kenya na kuongea na Wakenya na kuuliza maoni yao. Na hiyo jopo kazi ilikuwa inakwenda kwa counties na kuwa na kikao na watu huku na waulize maswali. Baadaye wakatoa ripoti ambayo sisi tukapeleka kwa kongamano kule Bomas. Hii ripoti ikatolewa huko. Watu wakatoa maoni yao. Tukakubaliana ya kwamba hiyo ripoti ilirudishwe kwa wananchi tena kwa mazungumzo. Tena tukaweka jopo kazi mingine. Watu wakaendelea. Na wakawa tena na mikutano kwenye towns. Na sisi vile vile tukaanza mkutano wa hadhara kuongea na Wakenya kila mkoa. Tukaenda kule Kisii tukakutana na viongozi kutoka Nyanza. Na baadaye tukaenda kwa mkutano wa hadhara huko Kisii. Tukatoa hiyo ripoti. Tukaenda Kakamega tukafanya namna hiyo. Tukaenda Mombasa namna hiyo. Kitui namna hiyo. Narok na Masai. Tukaenda Garissa. Tukaenda Meru kwa mlima. Ilikuwa tuende Nakuru mwisho. Ndio hii shetani ya COVID ikaja. Ikasimamisha. Lakini baadaye wale viongozi wakasanya maoni ya watu huko wakatuleta. Kwa hivyo hii mambo useme hii mimi sielewi. Na sioni vile mtu yeyote katika siku za usoni anaweza kubadilisha katiba kupitia kwa hii kitu ambayo inaitwa popular initiative. Kama unasema ati hiyo ati wananchi hawakuwa involved. Sasa wananchi watakuwa involved namna gani? Kama wewe na wewe na unataka kubadilisha katiba. Na mwanze kwanza kusanya sahihi milioni 1. Situ sisanya milioni 4. Lakini hiyo ni baada ya sisi kutembea katika kila mkoa na kuongea na wananchi wote. Hiyo jopo kazi imeenda mara 2 katika kila county, counties 47. Pale unasema ati wananchi walikuwa hawajaelewa. Sasa hivi ambao walikuwa naweka sahihi ulikuwa unaandika pale tu wewe umesoma hiyo ripoti na umeelewa ndio unaweka sahihi zako. Sasa nasema public participation. Sasa mimi sielewi public participation ya hii ya mahakama ni gani. Sielewi. Lakini sisi tunasema kwanza tulikuwa tunataka kuangalia. Unaona katiba inasema ati wanataka akina mama wawe asilimia yani thuluthi moja katika kila kikao county assembly na bunge. Wakati huu haijawezekana. Uchaguzi umefanywa mara 2 bado haijafanyika. Hiyo BBI ilikuwa na suluhu ya hii mambo ya gender. Okay? Yes. Pili kumekuwa na ubaguzi juu ya ugavi ya rasilimali hapa katika taifa letu. Kuna eneo zingine ambayo watu ni wachache lakini wanapata pesa mingi zaidi kuliko wale ambao
wako wengi. Kwa mfano, chukua mfano ya Kiambu. Iko na watu 2,200,000. Na inapata 9 billion. Mandera iko na 800,000,000. 800,000. Yes. Wanapata 12 billion. Sasa hiyo sio haki. Hiyo BBI ilikuwa inataka kusawazisha ili kuwe na na haki. Vile unakuwa unasema ati one man one shilling. Hayo yote ilikuwa ni. Alafu kuna kwa vile vile na zaidi yale sehemu ya wakilisheni ambayo kulingana na katiba ya sasa zitakufa, zingekufa. Kwa mfano kama huko mlimani huko, kwa mfano mkoa kaunti ya Nyeri, watu poteza Udhaya, Mkureni na Tetu. Atamana, tuko hapo na Madhioya na nini? Kangema. Hata Ndaragwa zitaenda. Na hiyo ilikuwa suluhu ndani ya hiyo BBI. Kuna mambo mengi. Yes. Kwa mfano kujaribu kuleta pesa mashinani. Ili kuzidisha idadi ya pesa ambayo inakuja katika counties. Na vile vile kuweka ile war fund. Hayo yote yalikuwa ni pendekezo ambayo yalikuwa ndani ya BBI. Kwa mimi nasema sisi mimi na Uhuru tulikuwa na tabaha ya kujaribu kuleta yale ambayo inaweza kusaidia Wakenya. Kwa hivyo isisemekane ya kwamba hawa ni watu walikuwa ni majambazi ambao wametumia pesa ya raia nje mbaya, inajaribu kuvunja katiba na kadhalika. Lakini sisi tumezoea kama Wakenya. Ukitaka kuleta mazuri kila mara kunakuwa na pingamizi. Tulipokuwa tunasema ati tunataka Kenya katiba ibadilishwe, tutoe ile kifungu kinaitwa section 2A. Ili tuwe na multi-party. Tuliitwa maneno mingi zaidi. Matiba na Rubia nipongea wakaitwa opportunists, tribalists, watu ambao wanataka kabila na kadhalika. Hadi Kenya haijakuwa kuwa binafsi na multi-party. Hadi itachukua miaka 100 kabla Kenya haijawezi kuwa na multi-party. Sisi tukasema ni multi-party. Tukasema tuende Kamkunji, tulize wa Kenya. Na tulipokuwa tumeweka saba saba, tuende Kamkunji. Matiba na Rubia, walichotwa tarehe 2. Mimi nikachotwa tarehe 4. Tukapelekwa detention. Rubia alifuata, alikuja huko. Paka karibu akapoteza pasipoti yake. Matiba akapata stroke ambayo ilimfanya yeye awe kama ni garbage kwa maisha yake yote, kwa sababu tulikuwa kusema tulikuwa tunataka multi-party. Hapo walikuwa kanifuata tena, tulianzisha Ford mpaka mimi nikaenda huko uhamishoni huko Norway. Lakini mwishowe hiyo multi-party ilikuja kwa sababu Wakenya walikuwa wamesema itapatikana. Kwa hivyo tumeona pingamizi mingi zaidi. Bila kupigania uhuru, kuna wengi walikuwa wanasema ati ukoloni iendelee. Wakapeleka hata delegation kule Ulaya ya kupinga uhuru. Najua yale ambayo yalifanyika, hiyo nitaongea juu yake baadaye. On the same issue, nikimalizia mheshimiwa, inaonekana ama semekana ama inazidi kuonekana. Ni kama kuna mvutano kati ya sijui utasemaje kuhusu yale yanafanyika Kenya. Hii sio ni Kenya peke yake, imefanyika katika nchi zingine. Sasa zingine kuna kuanga na mvutano baina ya pembe tatu ya serikali,
bunge pande hii, serikali kuu yani executive pande hii, na mahakama nyingine. Nani anaweza kuwa na nguvu ya kutawala? Hii ambayo naona sasa inaitwa judicial activism, ambaye mahakama inataka ku endesha serikali. Unaona kwa mfano unakuta sasa wamefanya order ati chairman ya parastatals ati without public participation. Hata mawaziri hawezi kuteua ma members ya boards ya parastatals. Juzi rais alipochukua Kenya Meat Commission kutoka kwa wizara ya kilimo na kutoka kwa wizara ya ulinzi, wakasema hiyo ni unconstitutional. Sasa yes, ordering the government responsibilities within the executive, wanasema ati unconstitutional. Sasa unaona executive imekuwa imewekwa mabusi. Kila person iko na sheria yake. An act of parliament which specifies how a chairman is appointed, how members of the board are appointed. Sasa mahakama imeenda pale ambayo imefunga. Sasa ukikiuka unasema that you are not respecting court orders. But are those orders themselves legal and constitutional? This is a question that you need to ask. Upande mwingine unakuta bunge vile vile navuruta pande ile nyingine. Unataka kufanya kazi ya executive. Unakuta Senate unaenda kupata wanafaa kutoa order ati construction of a housing project isimamishwe. Does the Senate stop what going on? The Senate can only ask the executive, because that is the work of the executive. Sasa utakuwa unakwenda pale mbaya, itakuwa na chaos katika taifa letu. Hakuna mtu ambaye anajua ati responsibility yake inatoka hapa inakwisha wapi. Na hii itaweza kuleta shida sana kwa utawala katika taifa letu. Labda niongeza tu kidogo swali moja, Mheshimiwa Odinga. Mlisema kwamba bila kianguka hamtafika mahakama ya Supreme. Lakini kama tumesikia kwa vyombo vya habari, secretariat ya BBI na wewe mwenyewe ulisema hivyo kwa Supreme. Tulisema ati sisi, mimi na Uhuru, tumesema ati ingawaje hatukuja kubaliana na uamuzi wa mahakama, tunaheshimu uamuzi wa mahakama. Kama vile 2013 nilisema sisi hatujaridhika na uamuzi wa mahakama, lakini tunaheshimu ni uamuzi hiyo. Kama tumesema hatutaenda, hatutakata rufaa katika mahakama ya Supreme Court. Lakini mtu yote yako na haki ya kwenda huko. Manake vile nimesema ti kuna eneo lingine ambaye hiyo uamuzi ilikiuka sheria au katiba. Nimesema ati hiyo uamuzi kiwachiliwa namna hiyo, katika siku zijazo itakuwa vigumu sana kwa Wakenya kubadilisha katiba yao. Itakuwa vigumu sana. Hata kama unapo iko mbaya, itakuwa mbaya, vigumu sana. Naki utafanyaje? Unatakana utafute sahihi milioni moja, alafu hiyo sahihi ileke kwa tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi ifanye ukaguzi ili masharti ambayo wameweka juu ya ukaguzi ya hizo sahihi. Ni ngumu sana. Kwa hivyo itakuwa, kwa hivyo naweza kusema kwa kimombo, impossible
for Kenyans to amend the constitution, even if it is necessary. Labda kuna njia zingine ambazo mnapanga kutumia kuhakikisha kwamba yale makubaliano ama malengo ya BBI yameweza kuafikiwa, ikizingatiwa kwamba sasa mahakama imesema kwamba BBI haiwezi kuendelea. Yeah, hiyo tumewachia wa Kenya wengine. Mimi na Uhuru tumesema tutaangalia mambo mbele. Yale ambayo ilikuwa kwa BBI ni mazuri zaidi. Sisi tumesema ati tumeweka tu kando ili tuangalie mambo hii ya uchaguzi na kuja. Lakini tutarudia wakati ikifika. Na tutaongea na Wakenya. Kama Wakenya wanaona inatakikana, sawa. Na yale ambayo wangefanya, wangewacha Wakenya ndio waende waamue. Kama hiyo mabadiliko ambayo ilikuwa katika hiyo pendekezo ilikuwa ni mbaya kwa Kenya. Wakenya wangesema la. Na wangetupulia hiyo kitu mbali. Lakini sasa mahakama ndio inastopisha. Huwezi kuendelea naye mbele. Sasa sio sawa. Lakini kwa sababu ni mahakama na wamepewa jukumu hiyo ya kuamua, tunaheshimu. Na tumesema sasa hiyo sisi tumeweka kando. Hatutaendelea na, lakini watu wengine wana haki ya kuendelea mbele kuuliza swali. Yeah. Lakini pia tumebakia miezi 11 tuingie katika uchaguzi mkuu, na katiba inasema kwamba hatuwezi fanya mabadiliko ya katiba mwaka mmoja tukielekea katika uchaguzi. BBI ni kusema kwamba mambo yake ni kwisha, ama mtatumia mbinu zingine kama vile bunge ama vile ambavyo unasema kutumia watu binafsi? Vile sisi tumesema kwamba BBI lengo yake ilikuwa ni nzuri, na tumesema ikiwa kama wakati sasa ni kidogo, tumeweka kando. Tutarudia baadaye. Tutapatia Wakenya fursa ya kujadiliana juu ya hiyo mambo. Okay. Lakini yale ambayo ninasema ni wale Waswahili wanasema majuto ni mjikuu. Angalia yale shida ambayo itakuwa. Manake ikiwa kama sasa tutafanya uchaguzi, lazima yale sehemu wakilishi bungeni, yani constituencies, zingine zifutiliwe. IBC itakuwa haina chaguo lingine mpaka waende wafanye redemarcation ya boundaries, na Nyeri itakuwa na constituencies chache, zingine moja au mbili zitakufa na kadhalika. Murang'a namna hiyo, hata Nyandarua. Hizo ni consequences. Ukiweka tofauti na yale ingine ambayo yalikuwa yamependekezwa katika hiyo BBI. Asanti sana Mheshimiwa Raila kwa hayo mengi na mazuri. Mimi naitwa Njogoro wa Radio Africa. Nashukuru wenzangu kwa wale ambao wamepata kuulizia. Labda lenye ambalo ningependa tuangalie ni kuhusu uchumi. Umeadhirika sana tangu tupatwe na janga la COVID-19 kama ulivyotaja. Ni shetani tu aliingia kwa nchi yetu na dunia nzima, na imeathiri wengi. Na tumepata kazi zimeisha, biashara zimeisha, watu wamesimamishwa kazi. Pia kwa somo tumepata karibu mwaka na watoto wetu wamekuwa nyumbani. Na ungetuelezea mikakati ambayo ama jambo moja vile tutakavyoendelea kutoka hapa, ukinena na Wakenya kutoka mlima Kenya, kwa manake tunavyoongea hivi sasa. Wengi pia walikuwa wamechukua loans kutoka kwa mabanki, wameadhirika sana. Labda neno moja tu kuhusu mahali ambapo tunaelekea kutoka sasa, kulingana na janga la COVID-19 limetuathiri. Pia ukiwahimiza Wakenya labda wajitokeze kwa wingi, kuna chanjo sasa. Wengine pia wanaendelea kususia kwenda kupata chanjo, wakisema sijui zinaleta labda shida zingine za mwili. Ungewahimiza Wakenya, kwa sababu wizara ya afya na serikali pia wametia bidii sana kuona kwamba tuna chanjo nyingi katika nchi ya Kenya kwa sasa. Kwanza, napenda kusema ati
hii janga ya corona ni kitu ambayo imekumba ulimwengu mzima. Ni kitu ambayo ilitokea ghafla. Hakuna nchi au serikali ambayo ilikuwa imejipanga ambayo ilijua ya kwamba inakuja. Ilitokea tu kule Uchina pa na ikaanza kunea kwanza kule Ulaya baadaye ikatukuja katika bara ya nchi ya Afrika. Na imesababisha shida mingi. Vifo vimekuwa mingi zaidi ndio ulimwengu na hasara vile imekuwa mingi. Manake ulimwengu ikumbane na hii ilibidi nchi zingine zote karibu zifunge uchumi. Watu wabaki nyumbani, wasitembee, wasitembeana. Ikaleta hasara kubwa zaidi. Si kwa hivyo hiyo sio Kenya peke yake. Ni kitu ambacho sasa changamoto ni ati tufanye nini ili tuweze kujisaidiana. Na vizuri kuangalia vile nchi zingine zimefanya. Kama Marekani kwa mfano au kule Uingereza au nchi zingine katika bara la Ulaya. Sasa kitu mfanyika ni kwamba hii chanjo kulikuwa nafanya utafiti ambayo naweza kutumika kukinga wananchi dhidi ya hii. Niseme ya kwamba si ulimwengu imekumbwa na janga kama hii. Tulipokuwa watoto kulikuwa ile ilikuwa inaitwa smallpox na ile nyingine kaja ambayo ilikumba ulimwengu mzima. Na serikali ya ukoloni wakati tulipokuwa hapo ikaleta kile inaitwa mass vaccination. Walikuwa shule zilikuwa zinafungwa, wanakuja ndani ya shule, kila mtoto alikuwa anachanjwa. Walikuwa kanenda kwa soko, kila mtu ambaye yuko kwa soko alikuwa anachanjwa kwa lazima. Kwa baada ya mwezi moja ilikuwa kila mtu alikuwa ameshachanjwa katika taifa la Kenya. Na hata yellow fever kama namna hiyo. Kwa hivyo sasa hii ilipokuja utafiti ikafanywa, sasa kuna dawa ambazo zinaweza kutumika kukinga wananchi. Na hizi dawa tayari zimeshatumika katika nchi zingine. Kwa hivyo sio tu wewe unakuwa ile panya ambayo unafanya utafiti. Kwa hivyo mimi ningependa kwanza kutoa agizo kwa watu tokeze kwa wengi waende wapate hiyo chanjo. Lakini wanasema ati sio, lakini ni afadhali kama inaweza kuwa wengine ni 80% wengine 90%. It's better than nothing. Mimi ningetoa azimio kwa watu wetu waende wachanjwe. Kwa upande mwingine uchumi imeporomoka kwa sababu haya. Siku mingi watu hawaendi kazi. Vile vile bidhaa mingi haziwezi kuuzwa kama ngambo. Maanake zingine zimepigwa marufuku zisiondoke, mtu ajui kama hiyo bidhaa ambayo inaleta italeta nini hiyo corona na kadhalika. Kwa hivyo mapato katika uchumi imerudi chini. Na biashara mingi zimeporomoka, zimeathirika kabisa. Basi wale wafanya biashara wa rejareja hakuna shida mingi zaidi. Kuna watu ambao walikuwa wametoa pata mkopo kutoka kwa mashirika ya benki na cooperatives na kadhalika. Sasa kwa mimi ningetoa yale kumfano shirika kama mabanki wasaidie wananchi, wafutilie kwa mfano mambo ya interest waiver, interest rates ambayo inaathiri biashara ya watu ndogo ndogo. Hata serikali vile isifinyi wafanye biashara sana, asio biashara ndogo ndogo kupandia ushuru kadhalika wakati huu.
Lakini muhimu zaidi tungependa serikali itoe ile kitu inaitwa stimulus program. Itoe pesa ambayo inawezesha watu ambao wameathirika kuanza kupata kufanya kazi yao. Ile iko nyingine inaitwa cash transfer ambayo inaweza kupewa kwa wale watu ambao hawajiwezi. Nyingine tulikuwa tumeanza ukatili ile kazi mtaani. Ilikuwa inaajiri vijana na kina mama katika miji hapa. Na mimi ningependa ifanyike katika huko Lisavuni. Tuna kazi mtaani. Hiyo inaweza kusaidia wananchi wengi zaidi wakati huu ambao tuko na shida zaidi. Wakati huu si wakati wa kutoa lawama. Serikali ijafanya hii imefanya hii na kadhalika. Wakati huu ni wakati wa kushauriana na kujaribu kutusaidia na kama wa Kenya na serikali hata kwa serikali ili tuweze kutoka katika hali hii ambayo ni mbaya zaidi. Naona kule Uingereza tayari sasa wamefungua uchumi. Manake watu yote wamechanjwa, watu ambao wanahitaji kuchanjwa. Hasa watu ambao wako na umri ya miaka 30 kwenda juu wamechanjwa. Kwa hivyo kule hata mambo ya maski sasa hakuna. Watu wanaendelea kazi kawaida. Umeona katika Uingereza hata kwa Premier League sasa fans wamerudi kwa kiwanja. Lakini hiyo inaweza iwezekana hata hapa kwetu. Ikiwa kama watu wetu wanaweza kukiri ile agizo ya serikali ya kwenda kupata chanjo. Kuna porojo mingi ambayo inanezwa katika taifa letu. Ndio hiyo ni chanjo na wewe utakuwa hanisi. Kadhalika hiyo yote ni porojo. Ndiyo. Labda kuongezea kwa hayo, umetaja kuhusu ya stimulus program. Sijui kama ni vyema kama hiyo ni kweli. Inatakikana sisi tuwe na pesa kama ile ya dharura. Yaani emergency fund. Au kama sovereign fund. Inchi kwa mfano inchi kama Norway. Ni yuko na ile for sovereign fund kubwa zaidi katika ulimwengu. Na Norway iko na mafuta. Wako na mafuta mingi zaidi huko North Sea. Na hii mafuta wanachimba wanauza mafuta katika nchi za kigeni. Lakini faida ambayo inatoka kule yote inawekwa katika hazina moja. Watumie hiyo pesa. Imewekwa pale kwa vizazi ambazo zinakuja. Au kwa wakati wa dharura. Kwa mfano kama hii sasa. Unaweza kwenda kwa hiyo hazina, watoe hiyo pesa kusaidia uchumi. Inakuwa injected in the taikana sisi kama Kenya tuweke sovereign fund. Hizi sovereign fund ambayo tunaweka pesa kidogo tu mara alafu hiyo pesa tunaweza kutumia wakati tuko na tumekumbwa na shida kama vile wakati huu. Ndio. Asante sana. On the same mheshimiwa, sijui kama unakubaliana, kuna watu wanasema hata ikawa kuna hatari tufunge uchumi kwa sababu wananchi wanazidi kuathirika. Sijui kama unakubaliana. Mimi ndio nasema unajua vile umekuwa unafanya uchumi haijafungwa kabisa. Vile unavyoona ni ile
curfew inaanza saa 4 hadi saa 11. Alafu mchana viwanda vyetu vyote vinafanya kazi. Hakuna mtu ambaye amezuiliwa kwenda kufanya kazi. Watu wanafanya kazi kawaida. Wale ambao wanaathirika ni wale watu ambao katika hospitality industries ambao lazima wafunge saa 2 ndio watu wa review. Kwa mfano sasa wameweka kwa 60. Na kwa sababu ya hii third wave ambayo ilirudi hapa nikawa ile rate ya infection imeenda juu ya 15% na kadhalika, ndio sababu wakafunga. Lakini wanasema kirudi chini ya 5 huko chini wanaweza kusema sasa tumefungua kabisa. Hiyo ni nchi vile nchi nyingine zimefanya. Kama mzazi, COVID wakati ambapo ilipokuja inasemekana kwamba imesaidia kikundi fulani cha watu. Maafisa wa polisi inasemekana kwa wanasaidika sana. Vile vile wamemulikwa kwamba wamekuwa wakiwahangaisha watu kwa kuwapiga risasi, kuwaua. Tumeona kule Kenjokoma juzi. Vile vile kuna watu binafsi ambao wanaattack watu wengine. Kama mzazi, wito wako kwa polisi ni gani wakati huu wa COVID-19 tunapoendelea kujitafutia riziki kama vijana? Mambo ya polisi yetu ni kitu ambayo ina ni sikitisha sana. Manake polisi inatakana wawe watumishi, lakini polisi wetu bado hatujafanya reform. Unajua tulikuwa na polisi ile ambayo ililetwa hapa na wakoloni, colonial police. Kazi yao ilikuwa ni kutawala Mwafrika. Polisi ilikuwa ni ya wananchi. Leo wanatumika vibaya sana na wazungu. Mwafrika hangeweza kufika ranki ya inspector. Walikuwa tu katika ranki zile za chini. Na kazi yao ilikuwa ni kushika na kupiga wananchi na kadhalika. Sasa bali huru, kile kitu ambacho hatujafanya kufanya proper police reform ili polisi wetu wawe a people's police force ambaye kazi yao ni kulinda wananchi, sio ati wao ni wakubwa wa wananchi. Unaona vile kule Ulaya the police inaitwa servant ya people, they are inaitwa Bobby. Ukiwa kule kumfano kule London, umepotea njia, unaenda kwa polisi, unamuliza yeye ati excuse me sir, could you show me the road to Collingham Gardens? Oh, Collingham Gardens, yes. Walk straight on, turn right, 200 yards, turn left, 300 meters, yards, you'll find it, you can't miss it. Kumbia, thank you, then say, thank you, sir. Na kupigewe saluti. Hapa Nairobi, upoteza njia, alafu umalisa polisi ati, apandi, hapa njia maenda Kariakoo. Kariakoo, swali ya kwanza, umefasa, ati, ndia apandi, hapa kitambulisho. Hindi swali unaulizo, ati, apandi, kitambulisho niliwaje nyumbani, fingo. Within the time unajikuta huko ndani ya cell. Kesho utakuta jikuta kwenye mahakama. Ati charge ni loitering with intention to commit a felony. Umekuwa remanded. Unatakimana utoe ni cash bill ya shilingi 1,200. Na wewe huna. So police force here need complete reform which has not been done in Kiganjo. So and this is from the top going down. Because you see some of them don't see anything wrong with what happened in Kenjokoma. Killing such young life, you know, is there can be no more impunity than that.
But even if you live, it's happening every day. One is in Nakuru, the other one is in Muranga, the other one is in Migori, the other one is in Kakamega, you go in Turkana, it's all over the place. The police is just against people. Our police force is completely anti-people. Tutaikata mpaka sisi tubadilishe shirika yetu ya polisi. Na hiyo ni kitu ambayo mimi kama Raila Odinga na nia ya kufanya hivyo. Ili wa polisi wawe watumishi. Maana unaona pale moto yao inaitwa utumishi kwa wote. Lakini sivyo. Ukienda Tanzania polisi wamekuwa fanya reform. Kama polisi hata akitaka kushika wewe anakuja anasema anakuita wewe ndugu. Tafadhali naomba nikushike. Eh? Alafu mwandamwe na mimi twende katika kituo cha polisi. Lakini unaona ni kwa heshima. Sio vile hao yetu ya ile colonial mentality waliko katika police force yetu. Labda kwa sababu umekuzia kuhusu kikosi cha polisi. Tumeona ya kwamba sio hawana hasira tu na wale watu ambao wanalinda, ni watumishi kwa wote. Kwa sasa wamejikiukia wenyewe. Polisi wanamalizana, polisi wanajiua. Labda saa zingine huwa ukiangalia mazingira ya polisi inaonekana kama sio ya kufaa sana. Labda wana stress zao za maisha na sijui kama tungeanzia na kureform kikosi ama tungeanzia pia na serikali kuangalia kwa makini zaidi na mishahara zao venye wakaa na mambo kama hayo, sababu hawa ni baba zetu, ni ndugu zetu, dada zetu, ni watoto wetu. Ndio iwe ni two way, serikali ifanye lake na pia watumishi kwa wote nao wafanye ambalo wanafaa kufanya. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa. Yeye anasema to find a reform your police force, sio tu kwa juu ya mambo ya nidhamu yao, hadi hali yao ya kimaisha iboreshwe, ili waweze kuwa wanapata mshahara, ili inaitwa living wage, ili wasiwe wanahangaishwa na nchi kwa barabara kuomba rushwa. Hiyo ni aibu. Ati mtu ako na uniform ambayo ni ofisa, alafu yeye huyo naenda kutoka umetoka kwa nyumbani naenda kazi, unasimamishwa pale mpaka utoe kitu, unashikwa ati kitu mbaya sana. Mimi haina maana. Mimi naona hiyo kila mahali pale watu wanafanyia mimi kazi, unakuta mwingine hajafika kazini, unauliza ali ako wapi, kumbe jamaa ako kwa seli ya polisi, ameshikwa ati kwa road block, amekuja na gari yake, alikuwa anatakana atoe kitu hana na mbio siji matayas imekuwa one out, ati sasa ameshikwa na gari. Hizi mambo kama haya nifanyika. Na tena umeona mambo hii ya kuuana sana sana, polisi wanaume wanapiga polisi wa kike, wanawaua. Alafu anajiua yeye mwenyewe. Inaleta hasara mingi sana. Immorality ambayo iko katika police force. Hayo vile vile natakana yaangaliwe. Lakini manyumba ya polisi ziboreshe hali pale wanaishi. Mshahara yao vile vile iwe inaangaliwa vizuri. Alafu hata uniform ambayo wanavaa. Kwa mfano sasa hii wamepewa uniform nyingine ambayo ukiona wanaangalia unaonekana kama watchman. Hii ya blue, kuna ile blue nzuri, ile ya navy. Lakini hiyo ilitolewa sasa wakati ukiona ati polisi amekuja, unajua kama huyo ni polisi au huyo ni watchman, security officer. Kwanza kabla Karua hajachukua kwanza, nilikuwa nataka kuangazia swala la hardship. Umetuelezea vile ambavyo mliweza kusalimiana na Rais Uhuru Kenyatta na kukaa na amani hapa nchini. Lakini kuna wale ambao wanashikilia kwamba hardship ndio imeleta mtafaruku ambao umekuwepo katika serikali na pia chama cha Jubilee. Na kwa mara nyingine utawasikia wengine wakisema kwamba mlikuja mkaweka agenda 4 kando, mkaanza mambo ya kurekebisha katiba. Maoni yako ni yapi? Kwanza
handshake ilikuwa ni nini? Handshake ilikuambia wewe ilikuwa wakati ile ambayo nchi ilikuwa inachomeka. Na tumeketi tumeongea na Uhuru, tumekubaliana. Na tukaandika ile memorandum. Na tukaenda naye huko katika ofisi ya rais. Kisha tukaita waandishi wa habari, tukawasomea hiyo MOU. Na tukasalamiana. Basi baadaye mimi nimetoka huko. Sijaingia kwa serikali. Mimi sijaingia katika ofisi ya serikali tangu wakati huo. Hakuna mtu yoyote upande yangu wala chama changu ambaye ameajiriwa katika serikali. Atufanye kazi na serikali, ndani ya serikali, kama ODM. Wabunge wetu wako kwa bunge wanafanya kazi yao ya kibunge. Sasa hii ambayo jamaa wanasema ati handshake imesimamisha agenda 4. Hiyo ni porojo. Handshake imesimamishaji agenda 4. Wao wanachukua mshahara ya serikali. Lakini badala ya kufanya kazi yao ya serikali, wamewaje sasa wanapiga tu porojo na nini na campaign. Sisi hatujaingia kani. Handshake inaribuje agenda 4? Nani amezuia serikali kufanya kazi yake? Nani amesimamisha kazi ya serikali? Hakuna. Hakuna. Mwana Uhuru anahangaika, anaendelea kila mahali kuangalia miradi serikali hapa na pale. Wake anaendelea kufanya kutoa lawama. Wake anaona kuna mambo mengi ambayo ni mbaya ndani ya serikali, na yeye anataka kama mjanja atachaguliwe. Sasa anasema yale mabaya yote si yangu, ni ya Raila na Uhuru. Eh? Ati mimi siliko pale nimetolewa kwa serikali. Yeye mwenyewe ndio, lakini yale mazuri yote ambayo serikali inafanya tumefanya. Lakini yale mabaya yote anajitoa huko. Na wao wanatuweka kwa upande mmoja peke yake. Lakini wako kwa serikali pamoja. They are like Siamese twins. Huyu ni rais na huyu ni makamu wake. Tuona namna gani? Na walifunga ndoa ya miaka mitano. Na sasa mwingine anawaachia kazi mwenzake ili asipewe lawama. Sisi tuko ya serikali. Sisi hatuko kwa serikali. Kwa hivyo yale yote ambayo yanafanyika kwa serikali hatuwezi kuhusishwa na huko. Mimi sipati ni pesa kwa kazi ya serikali. Ile pesa ambayo napata kidogo ni ile ya kustaafu, ambaye nimewekwa kwa kikatiba ya kuniwezesha mimi tu kuishi kama vile Kibaki anapata, hata nani Nyayo alikuwa anapata, hata Muli Awori anapata. Hiyo ni pesa peke yake mimi napata, sipati pesa zingine. Jamaa hakuna kila kitu kwa serikali, na bado yeye anapinga. Wazungu wanasema you cannot have your cake and eat it. So mheshimiwa, in view of this, sijui kama unakubaliana na wanaosema deputy president, kwa sababu bado wanateta akiwa ndani, inafaa juzuu, kama unakubaliana na wanaosema hivi. Unajua, hii sio mara ya kwanza tuko na makamu wa rais. Babangu mzee Jaramogi Oginga Odinga alikuwa ndiye makamu wa rais wa kwanza. Wengine watakwambia wewe ati ilikuwa ni katiba tofauti. Lakini sio hivyo. Hali ilivyokuwa, yeye hakufutwa na Kenyatta. Lakini aliona kama mambo yalikuwa yamebadilika. Alikuwa hapewi kazi. Sababu yeye akasema hawezi kukaa, na akaandika barua. Hii barua bado unaweza kupata katika archives, ambayo alisema ati I cannot justify earning public salary without responsibility. The future generation will look very much unkindly at me for doing so.
and because of this, I hereby tender my resignation. Akandika barua kwa rais na akijiuzulu. Kwa kama unaona kama mambo si sawa, na wewe ni mtu ambaye kuna principles, sema tu ati mimi naona mambo si mzuri kwangu, kwa hiyo I'm not going to read this, I'm resigning. Alafu wewe unajiuzulu. Mimi kwa mfano nilipokuwa mbunge wa Lang'ata na kwa ambao nilichaguliwa na kwa Ford Kenya, tulipokwenda kule bungeni tukawa na shida juu ya hii mambo ya Golden Bag. Mambo ya Golden Bag ilipokuwa enda Mrama, mimi nikasema siwezi kuendelea kukaa kama mbunge kwa hii tikiti ya chama cha Ford Kenya. Na nikaandika barua kwa speaker, nikajiuzulu, nikasema mimi nitarudi na chama kingine. So nilijiuzulu tarehe 31 Desemba mwaka wa 96, na nikarudi nika recontest my seat on an NDP ticket, nikachaguliwa. Sasa kwa mfano wao wabunge wengi ambao wako pale wanasema wati wako Jubilee lakini wako kwa ni UDA, kwa nini wasijiuzulu? Jiuzulu vile sheria inasema, kwenda kwa wananchi, tetea kiti yako na chama mpya. Hiyo ndio what is called political principle. But otherwise it's just hypocrisy. Yes. This country has been led with hypocrisy. Asante. Kwa sababu ya masaa, tutaenda moja kwa moja. Tuna maswali mengi ambayo tuko nayo hapa na tungependa kuyagusia kwa sababu ni maswala kutoka kwa wananchi. Mimi naitwa Peter Karugu, Shore FM KBZ. Juzi ulisema utakuwa Mlima Kenya na Ukifanikiwa kukwea huo mlima, wananchi wa sehemu hiyo ni matarajio gani ama manufaa gani watakuwa nayo? No, mimi nimesema Mlima Kenya ni Kenya. Na wakaaji wa Mlima Kenya wana haki ya kupata huduma ya sawa. Maana yake ni watu ambao wanatoa ushuru. Tuna ushuru mingi ambayo inatoka katika Mlima Kenya. Na nilisema ati nitaongea na wakaaji wa Mlima Kenya niwaeleze yale manufaa ambayo wanapata. Mimi nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi. Unajua mpango mingi ya barabara ambayo zinatengenezwa huku sasa ilipangwa na mimi. Kwa mfano ile barabara ya Mau Mau ambayo sasa wanajenga, mimi ndio nilipanga wakati mwingine. Hii barabara sasa ambayo naona Kenol kuelekea Marua, hiyo ilikuwa mpango yangu. Lakini natoa shukrani kwa Rais Uhuru sasa kutimiza yale tulikuwa tunataka. Mimi nimetoa hii Thika Highway kutoka Nairobi, watu walikuwa wanapiga mimi kelele, Raila anamaliza biashara ya Kikuyu na kadhalika. Lakini mimi nilikuwa najua manufaa ambayo itakuja, na nikawaambia kwamba unajua kama mama Saida anajifungua analia, lakini baada ya manake anapata utungu, akimaliza ni furaha. Sasa ndio sababu nilifanya haya, hata yale ambayo naona eli mabypass katika Nairobi. Sasa kule wakaaji wa Mlima Kenya ni wakulima. Mimi naona mimi nimeenda kushughulikia hazo mambo ya chai, majani chai, ambayo imekuwa na shida mingi zaidi kwa sababu hii ni monopoli ambayo imekuwa kwa hapo. Na wakulima wa kahawa, hata watu walikuwa wanang'oa kahawa kwa mashamba yao. Ni vile vile ni watu wafugaji, mambo ya maziwa imekuwa vile vile ni swala nyeti. Alafu mambo ya avocado wakati huu vile vile ni mambo ambayo ni iko na changamoto.
Haya yote mimi najua kwa njia ambayo ya kuwasaidia. Yale manupule ambazo zimekuwa pale ya kahawa na ya majani chai imeathiri ukulima. Na mimi natoa shukrani kwa waziri kwa ile reforms ambayo ameanza kufanya katika sectors hizo. Na tutaendeleza. Manake mimi nisema ukulima mashinani inaweza kuleta utajiri kwa wakulima. Nisema uchumi mashinani. Ukule chini upande ya ukulima na vile vile upande ya inaitwa value addition. Kuleta viwanda ambayo vita leta value addition kwa yale bidhaa ambazo zinatoka kwa mashamba kuliko kuuza hivyo hivyo. Hiyo ni kitu kingine. Alafu vijana wengi ambao wako na shida wamemaliza shule hawana kazi wana chochote wanafanya wanaanza kuingia kwa mambo ya uraibu ya kuvuta bangi na kukunywa ile pombe ile ambayo ina mashwara shwara na unakuwa na shida mingi zaidi. Kuleta incubation centers. Incubation centers pale ambayo wanapata mafunzo ili wawe na skills ya kuwezesha wao kuanzisha biashara zao. Alafu kuwapatia capital, access to capital. Haya yote yalikuwa ndani ya BBI na mimi nitafuata. Swali lingine ni utakapokuwa ukisimama urais mwaka ujao utapata running mate kutoka Mlima Kenya? Sijafungua ni wale watu wangu. Kwa hivyo kama tutaongea kabisa. Mimi niko open kufanya na watu wa Mlima Kenya. Ndiyo. Lakini hapa Mlima Kenya kama kuna kitu inaitwa Raila phobia. Kuna watu wakisikia Raila wanatetemeka. Kuna watu ambao sijui wakosea nini na unafikiria ni kwa nini hiyo kitu iko? Mimi sijakosea watu wa Mlima Kenya. Mingi yake imekuwa ni porojo. Kwanza ile phobia kwanza ilikuwa wakati ile ya Nyayo tulikuwa tunapigana na Nyayo. Na wakasema Raila ni mtu hatari sana. Ambaye ukiwa naye karibu anaweza kukudhuru. Hiyo ilianzia wakati ile. Lakini Mlima Kenya ni sababu mimi nimeshuchuana na watu kutoka pande hiyo. Wakati tulikuwa tumetofautiana na Kibaki. Kukawa sisi tuna campaign. Hiyo ni moja. Ingine ni Uhuru. Lakini wacha nirudia kwa historia. Huko chini. Manake hii ni swala nyeti. Nataka uelewe vizuri. Kwanza ilianza na Jaramogi na Kenyatta. Wakati hili mbaki ilikuwa kuna hali hatari. Na Jaramogi akapigania Kenyatta awachiliwe kutoka kwa jela. Alikuwa amepingwa katika bunge na wenzake kutoka Mlima Kenya, mtu kama Kiano alipinga. Hata Nyaga alipinga. Ukienda kwa kansa utaona hiyo. Lakini Ramogi akapigania mpaka akasema Kenyatta ndiyo kiongozi wetu kama wa Kenya. Na mpaka akasema asipoachiliwa hakuna uhuru. Baadaye uhuru kapatikana. Wakawa na kufanya vizuri, lakini kukawa watu wengine wakaingia kati yao na wakatofautiana. Hayo ikawa namna hiyo. Mimi ndio nimekuwa na Kibaki. Nikasimamia na Kibaki, nikasema Kibaki tosha. Na tukapigania Kibaki, alipata ajali. Mimi ndio nilifanya campaign ya urais wa mwaka 2002. Mimi ndio nilizuru huko Central Kenya kama Kibaki yako kwa wheelchair kufanya campaign mpaka tukamaliza
tukafanya nini sura nyingine ya Kibaki akiwa kwa wheelchair. Baadaye tukatoka na Kibaki hapa. Tukapita hapa kwanza Githurai Umati. Tukaingia hapo nini Juja. Tukaingia Dhika mpaka tukavuka Chania na Bendera. Tukaingia Muranga Kenol. Kutoka pale tukaingia Muranga Town. Tukaenda Sagana. Tukaenda Karatina. Tukaenda Mkurini. Tukaingia Udhaya. Kila mahali tulipoenda na Kibaki alikuwa anasema, kaona Raila anasema Mtongoria jamba. Ha? Wakati huo walikuwa walikuwa wanataka kuzuia mimi kuongea, wananchi wakasema pana Raila mpaka aongee. Mimi nilikuwa na watu wa mlima. Yale yamekuja kufanyika ni tulikuwa na MOU ambayo tulikuwa tumeandikana. Tubadilisha wale watu ambao walikuwa wamezingira Kibaki. Wakaenda wakakataa mambo ya hiyo katiba. Wakasema hiyo ni mambo watu wanajitakia ukuu makuu. Na hiyo kwanza. Tukaenda tena kwa baadaye tukaenda Bomas. Tukujadiliana katiba. Tulipitisha katiba huko wengine wali hawakutaka ili ambayo madelegates walikuwa wanataka. Waka walk out Bomas. Unaweza kukumbuka ile walk out ya Bomas. Baadaye wakaenda mahakamani. Wakazuia tume ya Yashgai kuleta report kwa bunge. Wakapeleka Kilifi wakabadilisha. Kisha wakaleta kwa bunge. Na bunge ikapitisha hiyo katiba bandia. Sisi tukapinga ilipokwenda kwa referendum. Ndizi na chungwa. Hiyo ndio ilileta tofauti. Wengine walikuwa pande ya ndizi, watu wa mlima Kenya. Na sisi tulikuwa pande ya chungwa. Na chungwa ikaangusha ndizi. Hii ni hapo ndio project ilianza katika mlima Kenya. Alafu baadaye sasa kwa sababu Kibaki alifuta sisi kwa serikali, sisi tukawa upinzani. Tukaenda sasa kupingana na yeye katika uchaguzi wa 2007. Na yeye sasa alikuwa ameunga mkono huko mlima Kenya. Baada hiyo uchaguzi najua yale yalifanyika. Tukarudi katika uchaguzi wa 2013, ikawa Uhuru anasimama na mimi nasimama. Sasa mpaka walikuwa wafanye porojo dhidi ya Raila katika mlima Kenya na 2017. Kwa hiyo mimi naelewa, sio ati watu wani, kuna wakati ambao watu walikuwa wanapenda mimi nikiingia kada dhika kwa soko kama mtu anakuja kila mahali. Unachungua wote na hii labda ukikuwa rais wa Kenya utalipiza kisasi? Hapana. Sina uchungu. Hiyo ni siasa. Hiyo ni siasa. Sina nikwambia kuna wakati ambao mimi nilikuwa kama saint huko mlima Kenya. Nilikuwa saint mlima Kenya. Tumeona watu walikuwa kule Kisumu, watu walikuwa wizi kupokea Uhuru. Lakini mama vile Uhuru juzi amepokea huko Kisumu. Simeona. Sasa Uhuru akienda Kisumu anatembea kwa barabara, watu wanakuja. Lakini wafuasi wako kidogo hapa Nairobi wanaleta tension wakati wa uchaguzi. Kuna tension kati ya Wajaluo na Wakikuyu. Sio ni watu wangu wanaleta, hata wao vile vile wanaleta. Watu wa Uhuru wanaleta. Watu wangu vile vile wanaleta. Hiyo ni tension. Kama hiyo timu inaweza kucheza na timu nyingine, inaona kama wafuasi wanaleta tension. Kama kwa mfano Gor Mahia inaweza kucheza na AFC,
Tunaona kama kuna shida gani ya Wajaluo na Waluhya. Hiyo ni kawaida juu ya mashindano. Hata ukiona huko Ulaya utakuta wafuasi wa Manchester United na Man City wanapigana. Hiyo ni kawaida yani. Kwa hiyo mimi sioni kama ni shida. Kwa mfano wakati mimi na Uhuru nilisalimiana, watu yangu na watu wa Uhuru wamesalimiana katika town hapa. Sasa kuna shida kati ya watu yetu. Kuna shwari. Wakati ile ambayo tulisalimiana namna hii, ile vita ilikuwa inafanyika ilikwisha. Wale Nairobi businessmen ambao walikuwa nakusaga hapo na pang vile tulikaa na Uhuru, tulikubaliana ati tunataka kurudisha Kenya kule tulianza 1961, 62, 63. Watu wetu walikuwa kitu kimoja. Akuanza mwaka 1960 pale ambao ulipoenda kule Kirigiti Stadium Kiambu kuanzisha chama cha KANU. Kasemekana ati KANU ni chama cha makabila kubwa, Wajaluo ni Wakikuyu. Wengine wakaenda wakaanzisha KADU ati ya makabila. Lakini hiyo uhusiano walishikana na imeleta Uhuru mpaka KANU ikashinda uchaguzi wa 1963, na kukawa na muungano na urafiki kwelikweli baina ya makabila ya Wakenya wote. Hiyo ndio tunasema tunataka turudi, turudisha urafiki na undugu ya makabila yote ya Kenya. Hiyo ndio maana ya handshake. Ili tuweze kumaliza hii, tuwe kama Tanzania ambaye ukimuliza mtu ati wewe ni kabila gani, anakuambia wewe ni Mkenya. Hapa Tanzania hatuulizi watu juu ya mambo ya kabila vile Mwalimu Nyerere alifanya. Hii ndio tunataka, ili Mjaluo Mkikuyu wawe kama wandugu. Mkamba na Mjaluo na Mkalenjin na Mluhya na Mturkana na Mjikenda na Msomalia, Masai, kila mtu Kenya hii awe kama Mkenya. Hiyo ndio maana ya handshake. Yeah. Labda nikuzie kidogo tu kwa mahala ambapo tuko kwa sasa kulingana na hashi kama kupata na rais. Naona labda ni kama kwamba tumezima moto wa uhusiano wako na rais, mambo iko sawa, lakini kwingine ni kama tunawasha upande wa rais na makamo wake. Na umetueleza vizuri ya kwamba sana sana, you know, the intention ya handshake ni kuunganisha watu wote, lakini tukiangalia huku ni kama tena sasa kumekuwa na mvurutano kati ya wafuasi wa rais. Hatutaki kuwasha moto wengine. Tunataka Kenya iwe imeungana kama kitu kimoja, na hatutaki vita yoyote. Tofauti inaweza kuweko ya kisiasa, lakini tofauti ya kisiasa sio vita. Tunakuwa tunapigana kima midomo na maneno. Unasema yako, na ukimaliza na mimi ndivyo ninasema yangu, ili wananchi wawe ndio waamuzi. Lakini tuache hii siasa ya nguvu, ati watu wanapigana sisi ni wafuasi wa fulani, wafuasi wa fulani, choma ma t-shirts ya fulani, piga wafuasi wa fulani. Hiyo sio siasa ya ustarabu. Tunataka tuwe tumestarabika kama Wakenya, tufanye mambo yetu kwa njia ya wangwana. Hiyo ndio mimi ningependekeza. Asante sana baba. Na baba ni baba. Tunajua ya kwamba wakati tulipata katiba mpya na tukaingia katika gatuzi, serikali za ugatuzi, maendeleo mengi sana yamefika
mashinani. Lakini tunaona yangekuwa yamefanyika zaidi ya vile ambavyo tunaona. Na tunajua kwamba wakati ulisimama 2017 hata sahi umekuwa ukisema kwamba utapambana na ufisadi. Na wakati mwingine wakati wa BBI ilikuwa juu, wakati maneno ya BBI yalikuwa juu, ilikuwa inasemekana gavana akipatikana na ufisadi akusalimie, yeye ni mweupe kama papa. Ukasema kwamba utapambana na ufisadi, na ukasema kwamba ajenda yako ya kwanza itakuwa kufunga wale wote ambao wamefanya. Je, mpango wako wa kupigana na ufisadi ukifanyika rais wa Jamhuri ya Kenya uchaguzi ambao ujao utakuwa upi? Ni kweli mimi mwenyewe nimesema ati adui mkubwa ya Kenya ni ufisadi. Ufisadi inaathiri maendeleo kwa sababu inatoa pesa na rasilimali pale ambayo inatakana iwe na inapeleka mfuko ya watu binafsi. Hiyo ndio sababu inaathiri. Ni kama wizi tu, inaitwa ufisadi kwa jina lingine ati corruption. But in actual fact it's just theft of public property. And hii ndio kitu ambayo tunasema ni adui yetu. Na mimi ningeweza kuarifu ya kwamba ufisadi iko katika nchi zingine vile vile. Ulimwengu nzima, hata Marekani ukenda iko. Tofauti kati ya nchi hizo na sisi ni vile hatua zinachukuliwa ikiwa kama ufisadi imepatikana. Kule kama Marekani ikipatikana, anachukuliwa haraka na wale ambao wamehusika wanaadhibiwa mara moja haraka sana. Hapa kwetu inashetasheta tena, inachukua muda mrefu zaidi. Kwanza uchunguzi wenyewe inachukua muda. Baada hiyo kipelekwa mahakamani inakaa pale milele. Yaani kwanza uchunguzi. Wameanza kuchunguza kitu. Anachukua miaka moja, miaka mbili kabla hawajasema wamepata ushahidi ya kutosha. Wakipeleka mahakamani, mahakama imewekwa hapa baada ya miaka mbili, miaka mitatu, hiyo kesi bado haijasikizwa. Mpaka unakuta wale washahidi ambao wangetoa ushahidi wengine wamekufa. Sasa ushahidi yenyewe vile vile imeharibika. Kesi hizi BBI tumesema tunataka hizo kesi zisikizwe haraka. Hiyo ni moja pendekezo ya BBI. Na tumeweka muhula ambaye mpaka ndani yake hizo kesi zimalizike. Uchukue mfano kesi mingi zaidi. Kwa mfano chukua hii ya Aror na Kamarer. Tangu yaanze sasa ni muda gani bado hakuna mtu ambaye amepatikana na hatia. Kwa hivyo baadhi ya vituo vya uchunguzi zinataka zirekebishwe. Pale nyingine mahakama yenyewe inalala. Mpaka irekebishwe ili makesi zinaweza kusikizwa kwa njia ya haraka zaidi. Haya yote ni na vile vile ziangalie vizuri vile wanafanya kazi, manake wale watu ambao wamehusika, pesa ambayo wameiba saa ingine ni mingi. Hiyo pesa wanarusha kila mahali. Kwa upande mwingine, wale ambao wanafanya uchunguzi wanarushiwa. Upande ile ya mahakama wanarushiwa kitu. Sisi tutapigana vilivyo ili tuweze kuona kwamba kumekuwa na marekebisho. Umeona wengine wamekuwa wamepigia rais ati amekataa
apisha mahakama wengine. Lakini sasa ikiwa kama unasema ati umepata ushuhuda kwamba fulani fulani amehusika na hii na hii na hii, unasema iangaliwe, umefanya makosa gani? Umefanya makosa gani? Ajiriwe sasa mpaka ajiriwe. Kama wewe mwenyewe uko na habari ya kwamba jamaa ana kasoro nyingine, maana takikana yaangaliwe. Na umesema kabla mimi sijaweka sahihi tuchunguze hii kwanza. Hapo wewe umeua nani? Hakuna hatia umefanya. Hatio wewe kazi yako sio kuuliza. Wewe kazi yako tu ni kuweka sahihi. Na wewe mwenyewe ni rais na umepewa ushuhuda ya kwamba huyu jamaa ako na kasoro hapa kwa nuksi. Msema ya kwanza wacha niweke sahihi hii nyingine, hii tuweke kando kwanza tuangalie makosa gani umefanya. Mimi siona kama umefanya makosa. Sasa kufuatia tu hapo ambapo ana ndugu yangu anauliza hapo, naibu rais amekuwa akisema kwamba wale ambao wanamuunga mkono ndio ambao wanalengwa kwa ikifika ni wakati wa kupigana na ufisadi. Kulingana na maoni yako, unaona kama kwamba kuna upande wowote ambao unalengwa ama kuna ubaguzi wowote ambao ukikuja ni wakati ambapo ni wa kupigana na ufisadi? Unajua, tusipochukua hatua dhidi ya ufisadi, nchi haiwezi kuendelea mbele. Kuna kitu ambayo kimombo inaitwa impunity. Mtu amepatikana na hatia, ushahidi umepelekwa mahakamani, yeye anatoka huko anataka kwenda kufanya mkutano kuambia watu mimi ni na laniwa ati mimi ninalengwa kwa sababu mimi ni mfuasi ya fulani. Yule ambaye anasema mafuasi yake ndiye analengwa, yeye mwenyewe ako na kesi ngapi ya ufisadi? Yeye mwenyewe ni ako na kesi ngapi ya ufisadi? Yeye ni kama Al Capone. Ako na kesi mingi sana za ufisadi ambaye ni tu wanarusha tu hapa na pale kwa watu ili nyamaza nyamaza. Sasa inatetea wale ambao wanataka kushtakiwa na ufisadi. Kuna mabilioni imepatikana akaunti hii ya huyu jamaa ambaye anapiga kelele kutoka madhira si wapi. Alafu yeye kuna mimi meupe kama pamba. Sasa itaelekea wapi Kenya hii? Ukweli semwe. Maana kisiposema ukweli hatuwezi kusaidia taifa letu. Asante. Unaendelea kutupokea moja kwa moja kutoka hapa Karen, makao ya Right Honorable Raila Amolo Odinga. Tukiendelea kujadili masuala ambayo yanakumba nchi yetu, mambo ya siasa, mambo ya uchumi, mambo mengi sana kuhusu nchi yetu tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2022. Kidogo tutafunga unyunyu, tukirudi tutaendelea na masuala ambayo yamebaki. Endelea kuuliza maswali yako na kutufuata pale katika social media. Asante sana. Mm-hmm.